mchana mahali hapa ulipopataja, ukasema hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako, ambapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na msikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mbaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. 33. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeze tena katika nchi uliowapa baba zao. 35. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapo watesa, basi usikie huko mbinguni, ukasamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israel, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi wao. 37 mstari wa mwisho anasema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote, au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuelekea nyumba hii. Mwisho anasema, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe ujuae mioyo ya wanadamu wote. Sasa mistari hii ni mistari tunayoweza kuirudia tena na tena, kwa sababu msingi wa maombi yetu uko katika mistari hiyo na ile mingine niliyoitaja ya Isaya 58, Thessalonike wa kwanza 5:23, Waebrania 13:2. Mistari hii ndio mistari yetu ya msingi katika maombi haya. Ombi kuu ni maombi ya kufanya toba mbele za Bwana na kuomba utakaso kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapoanza tunasema katika zile funguo za ulimwengu wa roho, funguo namba 7 ilikuwa ni toba na utakaso. Maana yake ni kwamba hauwezi ukaingia katika ulimwengu wa roho na ukafanya maombi na ukaona matokeo makubwa ikiwa shetani ana madai kwa ajili yako. Kuna andiko moja liko kwenye kitabu cha Zekaria, bila shaka ni kitabu cha Zekaria. Inasema hivi kwamba Zekaria kuhani mkuu, inasemaje? Inasema alikuwa amesimama kuomba, alafu shetani akampinga. Tena alikuwa mbele za Bwana kabisa, yani mbele za uwepo wa Mungu. Huyu Zekaria kuhani alikuwa anaomba, alafu inasema shetani akaanza kumpinga hapo hapo mbele za Bwana. Alafu wakasikia sauti ikasema hivi, hebu nendeni mkamvue nguo hizi zenye uchafu, yani mtoeni hizo nguo. Unaona hiyo? Maana yake ni nini? Kwamba kama tunaenda mbele za Bwana na tukiwa na uchafu katika mioyo yetu, shetani ana haki ya kujitokeza hapo hapo mbele za Mungu na kukupinga hapo hapo na kuyakataa maombi yako yasikubaliki hapo. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo tunapoingia katika ulimwengu wa roho na kuomba na kufahamu jinsi ulimwengu huo unavyotenda kazi
Jambo la muhimu sana ni maombi ya kujitakasa au kuwa safi mbele za Mungu aliye hai. Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ufunguo muhimu sana sana. Wengi wanatanguliza tu mahitaji, hawaangalii wao jinsi walivyo, hawajichunguzi kwa undani. Ni kama vile ni kumwambia Mungu tu cha kufanya, mwomba Mungu fanya hiki, Mungu fanya hiki, Mungu nibariki nifanye. Lakini wakati mwingine unaweza ukaomba na hauoni matokeo, kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa na shida, tunakuwa na matatizo, tunakuwa na hali ambazo zinamzuia Mungu kuweza kugusa au kuyahudumia maisha yetu. Kwa hivyo ninaamini naeleweka vizuri. Mpaka itakapofika Ijumaa ijayo nitakuwa nimeeleweka sana katika hoja hizi ambazo ziko mbele yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hivyo leo ni siku ya Ijumaa. Tutaomba leo. Kesho Jumamosi tutakutana tena saa 11 jioni kama kawaida. Jumapili tuna ibada ya asubuhi kama kawaida, lakini kwa sisi tunaomba tutakutana tena jioni ile saa 11 kwa ajili ya maombi hayo. Jumatatu ni siku maalum sana, kwa sababu nimeanza kusikia kufanya maombi na kuna kitu nilichokiona kuhusu ile kuachiliwa na kuendelea. Kwa hiyo Jumatatu tutakuwa na sehemu ya maombi, lakini pia tutafanya na maombezi kwa kila mtu ambaye atakuwepo kwenye maombi ya siku ya Jumatatu. Na maombi yetu ya siku hiyo yatakuwa na maombezi, lakini pia tutaandaa na meza ya Bwana maalum sana kwa ajili ya mtembeo mpya wa kimungu katika maisha yetu. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Sasa hiyo nimewapa siri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna wengine hawaji kwenye haya maombi, lakini nyie nimewapa nini? Nimewapa siri kwamba Jumatatu tutakuwa na kipindi maalum. Kwa sababu unaweza kuwa unaomba, lakini kuna viwango ambavyo ni kama hauvifikii mwenyewe na unahitaji msaada na neema ambayo iko juu ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Jumatatu hiyo neema na hayo maombi tutayafanya kwa ajili ya kila mmoja atakaye kuwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini kikubwa sana ni kwa ajili ya mtembeo au kuweza kutembea tena na Mungu kwa viwango vingine. Kutembea na Mungu kwa viwango vingine. Sasa hapa nina machache tu ya kuweza kukushirikisha jioni ya leo. Jana tulianza kuangalia jinsi ulimwengu wa roho unavyotenda kazi, na mambo mawili tuliangalia jana. Sehemu ya kwanza hasa ilikuwa ni ile sehemu ya utambulisho. Ile sehemu ya utambulisho. Na nilivyokuwa nafundisha jana, mimi nilikuwa nasema tu kwamba ninakumbusha, kwa sababu mambo yaliyo mengine mengi nimeshafundisha tena na tena na tena na tena. Nilikuwa tu ninakumbusha. Lakini baadaye nikapata ushuhuda kwa dada moja hapa. Yeye akaniambia kwamba kile nilichokuwa nakizungumza yeye aliona, lakini aliona kwa namna ya tofauti. Sasa akasema, nimejaribu kuchukua hiki unachokisema na kile nilichokiona, basi mafundisho haya ni kama Mungu ananithibitishia kwamba tunahitaji kupata utambulisho tena katika maeneo mbalimbali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hivyo utambulisho ni muhimu sana. Na kuna andiko moja liko kwenye kitabu cha Zekaria. Hebu nisome andiko hili. Kitabu cha nasema Zekaria, lakini ni kitabu cha Luka 1:59. Ninapomalizia haya mawili ya jana kwa kusisitiza tu, utambulisho ni muhimu sana. Mara nyingi tunajaribu kujitambulisha sisi wenyewe, lakini ni kama tunakuwa hatuna ile nguvu ya kutosha kwa ajili ya ule utambulisho, lakini Mungu ndiye anayeweza kukutambulisha wewe vizuri. Katika Luka sura ya kwanza mstari wa 59 inasema, ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, yani huyo alikuwa ni Yohana. Mara baada ya Yohana kuzaliwa siku ya 8 kulingana na desturi na mila kwamba mtoto wa kiume akizaliwa basi atasubiri kwa siku 7. Kwa siku 7. Siku ya 8 watu wa familia wanakuja. Hii ilikuwa ni mila ya Kiyahudi. Siku ya 8 wanakuja kumtahiri na kumpa jina. Kwa hiyo mtoto tangu siku anazaliwa kwa siku 7 anakuwa hana jina lolote, lakini siku ya 8 akishafanyiwa tohara na jina linatolewa. Sasa angalia mstari Luka 1:59 inasema, ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina. Bwana asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja? Kama tuko pamoja, hebu sema maneno haya: wakataka kumpa jina la babaye Zekaria. Hebu rudia tena, wakataka kumpa jina la babaye Zekaria. Wakataka kumpa jina la babaye Zekaria.
Sasa hao ni wakina nani? Ni wakina nani hao? Ni jamii iliyokuja, majirani waliokuja, marafiki waliokuja. Mtoto ni wa nani? Ni wa Zekaria na Elizabeti, lakini wenye jina ni nani? Jamii. Naona mambo ya ajabu haya. Sasa ndivyo ilivyo, sisi ni wana wa Mungu, lakini ulimwengu unajaribu sana kutoa majina ya kututambulisha sisi. Na hao wakasema hivi, huyu mtoto aliyezaliwa basi aitwe Zekaria kama baba yake, yani awe Zekaria wa pili, Zekaria mdogo. Lakini Mungu alikuwa amekwisha andaa jina na utambulisho kwamba huyu mtoto hataitwa Zekaria, huyu mtoto ataitwa Yohana. Sasa wakaanza kubishana. Angalia ule mstari unavyosema, wakaanza kubishana. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu. Sio kama unaelewa haya maneno. Yaani wanakataa kile ambacho baba na mama wanakitaka kwa mtoto. Wanasema, wakakataa, wakasema, la, hapana mtu. Bwana asifiwe sana. Hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Yani sijui kama unaelewa haya maneno. Kuna vitu ama kuna roho katika ulimwengu wa roho, wakati hapo Mungu anasema wewe ni mbarikiwa, wanasema hapana mtu katika ukoo wenu, katika jamaa yenu ambaye amewekwa na jina. Manake wao wameshaandaa jina la kukupatia. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, hivi mwenzangu unaitwa nani wewe? Sasa unaweza kumwambia mimi naitwa John. Lakini kuna jina ambalo pengine unalo, ambalo hali ya maisha imekupa hilo jina. Labda umeitwa huyu mdeni, mwenye madeni. Labda umeitwa yule mgonjwa kila siku waga anaumwa. Labda umeitwa yule ambaye hajitambui, yule ambaye hana mwelekeo. Unaona hiyo? Pengine kuna jina ambalo jamii imekupatia ambalo sio jina lako. Sasa hii jamii ilikuja na wazazi waliposema huyu ataitwa Yohana, inasema hivi, wakamwambia hapana. Yaani hawataki kile ambacho baba na mama wanasema hiki ndio chenyewe. Maanake ni nini? Ulimwengu wa roho na maroho wakati mwingine huwa yanapingana na vitu ambavyo Mungu anataka afanye kwa ajili yako. Kwamba hapana, huyu mtu katika jamii yao hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kwa kiwango hicho. Au huyu mtu katika jamii yao hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na maendeleo kama hayo. Hakuna mtu ambaye amewahi kujenga labda nyumba nzuri, nyumba ya maana ya kuishi. Hakuna mtu ambaye labda amesoma kwa kiwango hicho mpaka kufika chuo kikuu. Labda hakuna mtu ambaye amewahi kudumu na kuishi maisha mazuri katika nini? Katika ndoa. Kwa hiyo jamii hiyo inakataa wakati Mungu anasema, hiyo jamii inatoa katazo. Sasa leo nafikiri ni kupangua kwamba kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yangu kikatimie. Haijalishi ulimwengu wa roho na maroho yote yanasemaje na mashetani yote yanasemaje, haijalishi jamii imesema nini kwa ajili yako, lakini kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako hicho kikatimie. Kuna maandiko kadhaa kwenye kitabu cha Isaya anasema, nawe utaitwa kwa jina jipya. Maana yake Mungu atakupa jina jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utambulisho ni wa muhimu sana. Utambulisho wako ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Sasa twende kwenye mambo mengine. Tukasema katika ulimwengu wa roho, ya kwanza ilikuwa ni hiyo, lakini ya pili tukasema katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kufichwa ili kwamba asiweze kusikika. Sasa hii hatuzungumziwe kama, lakini kuna vitu vingi sana vya watu wa Mungu vinafichwa. Yaani unatafuta lakini hauoni. Unafanya kila kitu kwa bidii,
unajaribu kwa kila namna, lakini wewe huaga hauoni chochote, vitu vyako vimefichwa. Tukaona katika ile Isaya pia tulisoma jana pale. Twende kwenye mambo mengine matatu ya leo. Katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kufunikwa giza. Hiyo itakuwa ni namba 3 sasa. Kwenye kitabu cha Mhubiri 6:4, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 6 na ule mstari wa 4, unaweza ukaona kuna giza hili la kawaida, lakini kuna aina nyingine ya giza ambalo linatajwa hapa. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 6, Mhubiri sura ya 6, kitabu cha Mhubiri sura ya 6, tusome pale mstari ule wa 4. Mhubiri sura ya 6 na mstari wa 4 inasema hivi. Mhubiri 6:4 anasema, yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Sasa unaona kuna kitu cha ajabu hapa. Tunaelewa jinsi giza lilivyo, lakini giza linalotajwa hapa anasema nalo jina lake limefunikwa giza. Limefunikwa giza. Bwana atusaidie sana. Sasa giza hili ni giza baya sana, kwa sababu ukifunikwa na giza hilo, au biashara yako ikifunikwa na hilo giza, au vyeti vyako vikifunikwa na hilo giza, au sura yako ikifunikwa na hilo giza, maana yake hakuna mtu anayeweza kukuona. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kitu fulani kinafunika maisha yako, alafu wewe mwenyewe unakuwa huoni na wala hakuna mtu anaye kuona. Yaani wewe mwenyewe hauonekani. Hauonekani. Alafu si tu kwamba hauonekani, na wewe mwenyewe pia huoni. Funikwa giza la shetani. Sasa hilo ni giza baya. Mhubiri anasema nalo jina lako limefunikwa giza. Sasa giza mara zote linaondolewa na nuru, na tunayo nuru ya Mungu ambayo nuru hiyo ikituangazia, giza la kila namna linaondoka. Pengine umefunikwa giza la magonjwa. Yaani wewe unatembea katika giza la magonjwa, hujui lini utatoka hapo. Hauoni njia kwa namna gani utakuwa mwenye afya njema. Gonjwa yanakusumbua kwa kila namna. Au umefunikwa kwa giza la namna mbalimbali. Lakini ukiangalia hapo sasa kwenye hicho kitabu cha Mhubiri anazungumzia hilo giza, lakini Mungu anaweza kuondoa giza. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba, bila shaka unakumbuka kitabu cha Mwanzo ni sura ya kwanza, sura ya kwanza kabisa. Unajua kitu cha kwanza kabisa Mungu kuumba ilikuwa ni nuru. Anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu anasema nchi ilikuwa ni giza. Alafu hilo giza lilikuwa limesababisha utupu. Yaani giza, alafu hakuna kitu. Alafu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena ni tupu. Cha kwanza kabisa ambacho Mungu aliona ili aweze kuumba, ili aweze kuweka vitu vya thamani, ili aweze kubadilisha sura na hali ya ulimwengu, cha kwanza kabisa Mungu aliumba nuru. Ndio akasema sasa iwepo nuru. Nuru ilivyotokea akaanza kuumba na vitu vingine. Mimi naomba jioni ya leo kuwe na hali ya kutiwa nuru ambayo sio ya kawaida, ili kwamba utoke katika giza wewe mwenyewe, uanze kuona na uanze kuonekana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana watu wanakuona lakini hauonekani. Yaani sinipo, lakini kimsingi ni kama vile haupo. Upo lakini ni kama vile haupo. Kwa nini? Hilo giza likikufunika, hakuna mtu waga anakukumbuka. Unakumbuka ile siku ambayo nani alikuwa ni yule nabii Samuel alikwenda kwenye nyumba ya Yese kwa ajili ya kwenda kumpaka mafuta nabii. Unaona hiyo? Kufika pale huyu mzee Yese alikuwa na vijana wengi, wale kina Eliabu, kina Shama na wengine wengi pale. Akawa anawaleta. Lakini kuna mmoja ni kama giza lilikuwa lifanyaje? Yaani yeye ndiye aliyekusudiwa mema. Yeye ndiye aliyekusudiwa kuinuliwa. Ndiye aliyekusudiwa kupakwa mafuta. Huyu nabii
huyu mzee Yese anasema huyo. Akija anamuuliza Bwana, je, ni huyu nimtie mafuta? Bwana anamwambia sio huyo. Anamuuliza Yese, kuna mwingine? Anasema subiri. Anaenda analetwa mwingine. Akifika anataka kuchukua pembe ya mafuta mmiminie, Bwana anamwambia sio huyo, sio huyo. Inasema wote 7 wakaisha. Sasa nabii amechanganyikiwa, na ni kama ufahamu wa Yese ulikuwa umefunikwa giza, kwamba kuna mtu ambaye amekusudiwa lakini hakumbukwi pale. Mwisho nabii akasema hawa ndio wote, ndio wote hawa. Ndio akasema nakumbuka sasa, kuna mmoja anaitwa Daudi, yeye yuko porini huko anachunga kondoo. Nabii akasema hatutafanya ibada mpaka Daudi afike hapa. Unaona hiyo? Unaona kuna giza ambalo linaweza likafunika wewe, au hilo giza likafunika watu ambao wana vitu kwa ajili yako, kiasi kwamba inapofika wakati wewe unatakiwa utajwe, hautajwi wewe. Unapotakiwa wewe ndio uletwe mbele pale, uwasilishwe pale mbele, wewe waga haukumbuki, unakumbukwa wa mwisho. Sasa Bwana aliondoe giza jioni ya leo. Pengine umefunikwa na giza katika huo ulimwengu wako wa roho, lakini Bwana aseme iwe nuru tena, na nuru ianze kukuangazia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuende kwenye jambo lingine. Kwa hiyo katika maombi yetu tutaomba kwamba Mungu aachilie nuru. Nuru ya Mungu ituangazie, nuru ya Mungu iliangazie kanisa, na wewe ukaanze kuonekana na ukaone. Kuna wale watu ambao hawaonekani, wana biashara lakini biashara zao hazionekani, wana huduma lakini huduma yao haionekani. Unaona hiyo? Wana elimu nzuri lakini elimu yao haifanyaje? Haionekani. Wana vipawa na ujuzi lakini kila walichonacho kimefunikwa kiasi kwamba hakiwezi kuonekana. Jioni ya leo mwambie Bwana, ninataka kuonekana lakini pia nataka kuona. Bwana asifiwe sana. Bila shaka unaweza kusema maneno hayo, ninataka kuonekana na ninataka kuona. Hebu rudia tena, ninataka kuonekana na ninataka kuona. Bwana asifiwe sana. Maana yake kama wewe una ujuzi, kama wewe una kipawa, kama wewe unayo karama, kama wewe unayo biashara, kama wewe unayo elimu, basi hicho kitu kionekane, kitiwe nuru, kionekane na wewe mwenyewe uweze kuonekana. Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo habari njema ni hii kwa mwenzako, kwamba sasa utaona. Mwambie jambo la pili, utaonekana. Haleluya. Mwambie tena jambo la pili, utaonekana. Maana inawezekana wewe ulikuwa unatembea gizani, tunasikia tu sauti lakini hatukuoni. Mungu akikuangazia sasa utaonekana. Bwana asifiwe sana. Wale mabinti ambao ninyi mnaomba na mnaamini Mungu kwa ajili ya kuolewa, leo ndio siku yenu. Ndio siku yenu. Kuna wengine mko hapa, uzuri mnao, yaani kabisa uzuri wa kutosha kabisa kuolewa, hapo mmefaulu, wote mmepata A, lakini hamuonekani. No, kwa hiyo hapa nilipo nina shughuli kubwa sana hapa jioni ya leo, kwamba kwa nini hawa hawaonekani. Inawezekana adui amafunika tu na giza ili tu akutese, ili tu akufadhaishe. Kwa hiyo Bwana ataiachilia nuru yake juu ya maisha yako, utaanza kuona, lakini pia utaonekana kwa mema, si kwa mabaya. Utaonekana kwa mema. Biashara yako itaonekana. Biashara zingine una biashara nzuri, una kila kitu kizuri, lakini watu hawaoni. Watu hawaoni. Unawaelekeza, jamani, umeweka mabango makubwa, lakini watu hawaoni. Hata kanisa pia tuliombee. Kuna watu wengine wanapita hapa hawajui kama hili ni kanisa. Yaani hawajui kama ni kanisa. Nimekazana pale, tumetengeneza kibao pale, tumeweka kibao pale, lakini kuna watu wengine kile kibao wanaona hapa ni kama machinjio. Yaani hata yale maandishi yaani hawajui ni nini. Adui anaweza kama watu kupiga giza. Kanisa nzuri, huduma nzuri, kila kitu kizuri, watumishi wazuri, waimbaji wazuri, muziki mzuri, viti vizuri, wachungaji wazuri, askofu mzuri, mama mchungaji mzuri, lakini watu hawaoni hiyo kwa sababu adui anaweka giza. Unashangani watu wako hapa
wako hapa kijijini na wengine hawana mahali pa kwenda kuabudu, lakini Jumapili wanalala tu nyumbani. Kwa nini? Giza. Kwa hiyo tunapoomba Bwana aachilie nuru kwenye maisha yetu katika ulimwengu wa roho, maana yake si tu kwako, lakini pia aachilie pia hata juu ya kanisa la Bwana. Aachilie kwenye kanisa nuru ya Mungu, kanisa lionekane, huduma za kanisa zionekane, watumishi wa kanisa waonekane. Tunayoyafanya hapa ni mengi na ni mazuri sana. Tuna huduma nzuri sana za watoto. Unaona hiyo Kwa nini hazionekani? Adui anaweza akaweka giza. Kwa hiyo usiombe kwa ufinyu. Bwana aachilie nuru leo. Unafanya biashara iende vizuri, Bwana aachilie nuru. Duka lako lionekane vizuri, bidhaa zako ziwe bidhaa nzuri, watu waanze kuona, watu waanze kusema, watu waanze kuja pale kwenye duka lako, katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza kufunikwa giza. Lakini cha pili sasa, cha pili au cha tatu zitakuwa, lakini naendelea. Kwa hiyo nimeanza 1, 2. Katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kushikwa au kushikiliwa. Kwenye kitabu cha Yeremia 50:33, naomba nikukumbushe andiko hili. Mtu anaweza kushikwa, na ndio maana nimesema Jumatatu tutakuwa na maombi maalum sana kwa ajili ya mwendo, kwa ajili ya kutembea tena na Mungu. Kushikwa hii inamaanisha nini? Maana yake kuna hali ambazo hazikuruhusu wewe kuendelea mbele. Yaani iwe ni kiroho, iwe ni kimaisha. Kuna hali ambazo zinakushika, ambazo zinakufanya wewe ubakie pale pale. Yaani hausogei, uko pale pale. Nafikiri nyewe kipindi cha mvua mmeweza kuona vitu kama hivyo. Lakini hii hasa unaweza ukaiona kwenye magari. Wakati fulani magari yanaingia kwenye matope, gari inazama. Alafu gari kishazama hapo, ikiwa hii gari haina uwezo, gari inaunguruma, lakini unaona inafanyaje? Inazungukia hapo hapo. Yaani haisogei. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya ziada. Na ndio wakati huu sasa magari yale yenye uwezo ndio yanakuwa ya muhimu. Kuna maeneo mengine inabidi wengine uwasaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa kiroho pia kuna watu ambao wameshikwa, wamenaswa mahali fulani. Kwa kweli wanapiga kelele sana pale, kelele za maombi, wanahitaji msaada, lakini ni kama kelele yao inafanya wawe pale pale. Sasa unaweza ukashikwa katika huo ulimwengu wako wa roho kiasi kwamba hauwezi kusogea. Kila unachojaribu kukifanya unaona ni kama uko pale pale. Una mipango mizuri, una malengo mazuri, lakini hausogei. Unaona wewe ni mtu mwenye nini? Mwenye sijui neno gani zuri, mchumi, si ndio? Mchumi, yani mtu wa mipango. Yani wewe huwezi ukatoa hata shilingi 100, unatembea na kakitabu. Unaona unatembea na kakitabu. Pale nilikutana na mchungaji, nikampa shilingi 500 akanywa soda, umeandika. Nilipanda daladala, nikaenda mjini, nikaenda Usa, umeandika. Ukiji jioni unarudi unafanya mahesabu, leo nimetumia kiasi hiki. Yani wewe ni mchumi mzuri, lakini mbona ni kama unapigia kelele hapo hapo? Mbona usogei pamoja na mipango yako mizuri? Sio kama unaelewa kitu najaribu kukuambia. Unaweza ukashikwa mahali fulani. Kuwa na mipango mizuri sio kitu kibaya, na ni makosa kutapanya. Yule kijana katika Luka 15 anasema akatumia mali kwa anasa, akatapanya. Ni makosa makubwa sana kutapanya nini? Mali. Yaani wewe unapita unajifanya Father Christmas, unagawa hela mtaa mzima, unaingia kwenye daladala eti umeshikwa na upako, unalipia abiria wote. Abiria leo msilipe. Wewe una hela kiasi gani wewe? Ndio kuna watu wengine, kuna siku nilikuwa nazungumza roho za umaskini zinavyofanya kazi. Roho ya umaskini inaweza ikakupa huruma za ajabu ili zikufanye ubakie hapo hapo. Yaani unakuwa na huruma ambazo ni vizuri kuhurumiana, lakini kuna huruma ambazo unaongozwa ili ubakie vile vile. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kushikwa, nguvu fulani inakushika na inakufanya ubakie hapo hapo. Na hiyo nguvu sasa, labda tukirudia kuangalia zile roho zinavyofanya kazi, maana yake hiyo nguvu inayokushika sio kwamba imekushika, lakini inatumia hali mbalimbali zinazokuzunguka.
Unaona yeye, unataka kusogea, unakutana na hali ya kukata tamaa. Yakata tu tamaa. Kwa hiyo huwezi kusogea tena kiroho. Unataka kusogea kibiashara, unakutana na watu ambao wanakukopa. Unaona yeye? Au siku hizi kuna wale ambao nafikiri ni kama matapeli, si ndio? Yaani wewe unakuwa na wazo la kibiashara, unakutana na mtu ambaye anakuingizia wazo, na hilo wazo ukilifikiria unaona hili wazo nikilikubali, nikilitekeleza, badala ya kupata faida 200,000 nitapata 1,000,000. Alafu unajiingiza, kumbe ni unaibiwa hivyo. Bwana tusaidie sana. Kuna watu ambao siku hizi pia wanapiga simu. Mara 2 nimeshapigiwa simu na watu kama hao, na ni kama watu wanaofahamu sijui. Mmoja akapiga, ilikuwa Ijumaa si Jumamosi, akaniambia halo, mimi niko huku Morogoro. Alisema niko huku bwana, bwana, yani hapa nina mgonjwa na nasikia nyinyi mnaombea sana wagonjwa. Unaona yeye, mnaombea sana wagonjwa, kwa hivyo naomba nimlete. Akajieleza, baadaye akasema mimi naingia kazini na kazi yangu hainiruhusu kuwa na simu, lakini mke wangu ataongea na wewe. Kwa hivyo kesho Jumamosi tutawasiliana, mke wangu ataongea na wewe. Jumamosi jioni napigiwa simu na huyo mama. Halo, wewe ndio mchungaji? Sasa tumeanza safari ya kutoka huku tunakuja Arusha. Tunakuja na gari yetu binafsi, kwa hivyo naomba utuombee, ututakie baraka. Akasema hamna shida. Sasa mimi mwanzoni nilikuwa najua kweli ni watu wanahitaji nini? Yaani mimi nilipokea kama mtumishi wa Mungu kwa moyo wa dhati kabisa. Nikasema hamna shida. Imeenda tukalala. Asubuhi saa 12 sijui saa 1 kwa wakati tunajiandaa kuja kanisani, simu inaita tena. Halo baba mchungaji, sasa tumefika Dodoma lakini tumekamatwa, gari imekamatwa. Dereva amesahau leseni, gari ina makosa. Kwa hiyo tunatakiwa hapa tulipe, ilikuwa sijui 150,000 tunatakiwa tulipe 150,000 ili tuweze kuachiliwa, na bahati mbaya sana hela zote ziko kwenye simu, siwezi kulipa. Kwa hiyo naomba unitumie 150,000 tulipe. Alafu yule jamaa akanitamanisha, akaniambia naomba nikutumie hapo kanisani, siku na mahitaji, nina sadaka yangu na kwenda kuitoa. Alisema 1,000,000 si milioni. Akasema nina sadaka 1,000,000 hapa, yaani nikitoka tu kazini wewe tuma namba, imeingia hiyo. Huko ananitamanisha, kumbe anataka kuniibia. Unaona hiyo? Sasa alivyoniambia nimekamatwa, dereva amesahau leseni, gari ina makosa na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama, kwanza kutoka Morogoro mpaka Dodoma, huyo dereva sio dereva. Unawezaje kusahau leseni? Unatoka Morogoro mpaka Arusha huna leseni, hiyo haiwezekani. Ya kwanza. Lakini jambo la pili, hebu niongee na huyo afande aliyekukamata. Jambo la ajabu, nafikiri walikuwa wote na yule mwanaume wa jana. Yaani hazikupita sekunde na kasikia, halo. Wewe ndiye baba mchungaji? Wewe ndiye unayeombea watu wewe? Sasa huyu mama nimemkamata dereva, nimekamata gari na haiondoki hapa. Kama unataka kuwasaidia, tuma hela yao haraka. Nikamwambia lakini afande, pamoja na uchungaji wangu mimi pia ni dereva, naendesha gari na nimeendesha gari, huu ni mwaka wa 15 sasa. Mbona kuna ile sheria inayosema nikikamatwa na makosa sinayo wiki? Kama hawa watu wanayo wiki moja, wewe waachilie waje Arusha, wakirudi nyumbani hizo faini si watalipa, wewe waandikie tu. Hapana, hakuna cha kuandika, wameshaniomba sana, wewe tuma hela. Nikamwambia mrudishie huyo mama simu. Nikamwambia mama, ni hivi, hapa nilipo sintakurushia hela hata shilingi 10. Tulikubaliana maombi sio hela. Wewe njoo, mimi na huduma ya maombi, sina huduma ya hela. Nikakata simu. Sasa vitu kama hivyo vinaweza vikakutokea, vinavyokutamanisha. Sasa pale ningekuwa mjinga, kwa kweli 150,000 ingeondoka. Kwa sababu ameniambia ana sadaka 1,000,000, yule mama akifika tu hapa, kwamba nataka asema, je, mna viti vya kutosha? Nikamwambia viti tunavyo mpaka havina watu wa kukalia. Akasema lakini kanisa alikosi mahitaji. Nikamwambia ni kweli, mahitaji kanisani yapo. Kwa hiyo 1,000,000 Sasa unaweza ukashikwa ndugu yangu. Inawezekana umeshapigwa. Inawezekana wewe umeshapigwa hapo unachekea tu chini kwa chini.
wakakutamanisha, alafu hela zikaondoka. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinawashika watu na wanabaki, labda ulipanga kufanya kitu fulani, alafu kuna kitu kinatokea, unajikuta kile kitu hujafanya tena. Sasa angalia kitabu cha Yeremia sura ile ya 50, tusome pale alafu nimalize sasa. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 50 na mstari ule wa 33. Kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari ule wa 33. 50:33 anasema hivi, sura ya 50:33 anasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Sasa unaweza ukawa mateka katika jambo fulani, na hicho kitu kilichokuchukua mateka kinakushika na kama vile kinakataa kukuachilia. Lakini leo tunakwenda kuomba maombi kwamba Mungu akuachilie, yaani tamko la kuachiliwa liweze kutolewa na uachiliwe. Kama umeshikwa na magonjwa, umeshikwa na hofu, na kuna hali ambazo zimeshika maisha yako, Bwana akuachilie jioni ya leo. Sasa ukisoma katika Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume ile sura ya 12 ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Matendo ya Mitume 12:4 na 5 anasema hivi, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari 4 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona, Petro alikamatwa na alishikiliwa, lakini kanisa liliomba, Petro akaachiliwa. Nimalizie ya 3 ya mwisho. Katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kupotezwa, yani unaweza poteza kabisa mwelekeo. Roho fulani zinashika maisha yako, alafu zinakupoteza, leka katika mwelekeo mwingine kabisa. Maisha yanabadilika, hali zinabadilika, utumishi unabadilika, familia inabadilika. Nini? Unaweza kupotezwa katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 6:18 unamuona Elisha, kuna kitu fulani kilifanyika pale. Wale watu Elisha aliwafanyia tu kitu katika ulimwengu wa roho, kwamba hawa watu wamekuja kwa lengo baya, na yeye akasema, Bwana, hawa watu hebu uwapige upofu. Walikuwa wanaona, ndio maana walikuwa wanatembea kwa miguu yao, lakini walikuwa hawaoni. Yani wanaona lakini hawaoni. Sasa ukisoma hiyo Wafalme wa Pili 6:18 nasema Elisha akawachukua wale, kama vile akawapoteza, akawapeleka paka katikati ya mji. Kufika pale akasema, Bwana, wafungue macho sasa. Walipokuja kufunguliwa macho wakagundua, mbona tuko mjini? Tumeingiaje hapa? Walikuwa wanatembea umbali wote, lakini walikuwa wamepotezwa tayari. Kuna kitu kimefanyika pale. Sasa ulimwengu wa giza pia unaweza ukafanya hivyo hivyo katika maisha yako. Ukafikiri kwamba mwelekeo unaokwenda ni mwelekeo ulio sahihi, lakini kumbe tayari umeshapotea. Unakuja kugundua tayari umeshaenda muda mrefu, miaka imeshapotea hapo, hasara nyingi zimeshatokea. Kwa nini? Huyu mtu amepotezwa, ufahamu wake umepotezwa. Hana ufahamu wa kawaida tena, hatumii akili ya kawaida tena. Hiyo akili alionayo sio ile ya kwake ya kawaida. Anayoyafanya haya ni ya mtu aliyepotezwa. Sasa tunakwenda kumwomba Mungu jioni ya leo kwamba, Bwana, tunahitaji, kama tumepotezwa, kama kuna chochote kimepotezwa kwa ajili yetu, kirejeshwe katika jina la Yesu. Lakini pia kama kuna hali ya kushikiliwa, kuna hali ya kuachiliwa tena. Inawezekana tumeshikiliwa kwa sababu ya dhambi, tunafanya toba na kuomba utakaso. Pengine adui amekuwa na nguvu ya kukushikilia kwa sababu anazo haki, lakini unaweza kuachiliwa tena leo. Cha kwanza nimesema, katika ulimwengu wa roho unaweza kufunikwa giza. Tutaomba nuru ya Mungu iachiliwe, nuru ya Mungu iangaze kwenye maisha yetu yote. Amen. Naomba tusimame sasa. Muda uliobakia ni muda wa kuomba, na tunaomba sisi sote, kila mmoja wetu anaomba, na tunaomba kwa kutumia imani yetu, kwa kutumia sauti na maneno yetu katika jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, ninakushukuru tena kwa mara nyingine. Asante kwa nafasi hii ya kukukaribia wewe. Wewe Mungu ni mtakatifu.